tumekuja hapa kufungua hii barabara yenu. Nataka niwaambie pongezi. Lakini pia niwaambie ile barabara ambayo imepaki ambayo hatujatengeneza karibu kilomita 20. Mimi nimeambia huyu kontrakta wetu ndani ya mwaka moja hiyo barabara yote au amemaliza ndio wananchi waweze kutumia. Sawa sawa. Na nimemueleza ya kwamba hii barabara kutoka hapa Gatonganga mpaka Ngurano hiyo barabara pia atengeneze. Huyu Rigiji. Rigiji ameniambia kuna mahali inaitwa Ngurano hapa. Usiku watu wengi hapo huko. Na inatakana kuunganishwa hapa na pale. Hiyo kazi mimi nitafanya. Na mimi nawashukuru. Bali na kazi ambayo tumekuja hapa, pia tumekuja kuwaambia asante. Tulikuja hapa kwenu, tukawa na maombi ya kura. Tukaomba nyinyi kura, mukatupatia, mukatuongezea hata na maombi. Mungu naye akatubarikia, tukapata ushindi. Mimi nakuja kusema asante sana watu wa Gatonganga. Asante sana watu wa Mathira. Asante sana watu wa Nyeri. Na Mungu atawabariki sana. Na tulikubaliana hiyo kazi ya uchaguzi ikimalizika, kazi ndio itaendelea. Sisi tulikubaliana? Sisi tulikubaliana kitendawili haitaanza. Sisi tulikubaliana kazi ndio itaendelea. Ama ndio tumekujia hiyo kazi. Hapa kwenu mambo ya barabara ndio tumekujia. Vile vile kana ya kwamba tunataka kubadilisha taifa letu kwa mambo ya maendeleo. Na ndio mimi nitakuwa hapa leo mpaka Alhamisi kwa mambo ya maendeleo ya Nyeri County na sehemu hii ya Mount Kenya. Nego, tuko na kazi nyingi ambayo tumepanga. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba kwanza lazima tuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Nego, na ndio nimeweka pesa na tumeajiri. Sibu tulikuwa na shida ya CBC. Hiyo mambo ya CBC sasa tumetatua. Tumekubaliana na walimu, tumekubaliana na wanafunzi na wazazi vile vile. Na ndio sababu tumeajiri walimu wengine 1056 ili watusaidie kufundisha watoto wetu wa Kenya. Nego, kwa miezi 8 peke yake tumeajiri 6000 kwa sababu ya muhimu. Sindio? Unajua te. Jambo la pili, tumekubaliana vile vile hii mambo ya barabara. Nimekuja nikiangalia hiyo barabara ya kutoka Keno mpaka Marua hapa. Na nimesema sasa tutaondoa kutoka Marua ifike Nyeri Town iende mpaka Isiolo. Ndio tuhakikisha kwamba dunia hiyo yote inabadilika. Tumekubaliana jameni? Hapa tumesema tunapanga mambo ya maji. Tunajua wananchi wengi hawajapata maji nyumbani. Alice Wamome ambaye ni waziri wetu tayari ametangaza kandarasi ya dams ya maji 33. Iko ingine 25 ambayo tunapangia kwa sababu tunataka tuhakikishe wamama wetu wasihangaike kubebana na maji ya mitungi kwa mgongo. Tunataka maji ifike nyumbani kwa mfereji. Nego, tunaelewana? Kandarasi ya 33 dams imetangazwa. Ya 25 times tutatangaza hivi karibuni. Na tutahakikisha kwamba hiyo mpango inafikia kila sehemu ya Kenya. Ndio tuwe na Kenya yenye iko na usawa. Tumekubaliana vile vile ya kwamba lazima tuondoe aibu ya njaa Kenya hii. Ama namna gani jameni? Na ndio sababu mulisikia tuliwaeleza tutapunguza gharama ya mbegu na mbolea. Mbolea ambaye mulikuwa mnunua 7000 sasa tumeteremusha, tulifikisha 3500. This week tumetoa 3500, imefika 2500. Bado tunasukuma. Na mimi nataka niwashukuru wakulima wa Kenya. Wakulima ni watu wa maana sana, ni wazalendo wakubwa wa taifa letu. Wakulima wamefanya kazi shambani. Mungu ametubariki na mvua, mbolea imetolewa na serikali. Ile chakula tunangojea kwa mwezi moja ni chakula ya ajabu ambayo haijawahi kuonekana katika Kenya hii. Ukienda kila mahali Kenya,
unakuta chakula iko shambani na iko tayari. Na ndio tunataka tuwaambie wale watu wa kutusumbua na maandamano, hata muweke sufuria kwa kichwa, hata mufanye maandamano. Bei ya unga haiwezi kuteremushwa na maandamano. Bei ya unga haiwezi kuteremushwa na sufuria kwa kichwa. Mpaka tusaidie wakulima wazalishe chakula ama namna gani watu wa Nyeri. Si ndio? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, watu wa Katonganga. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka 10, bei ya unga itashuka chini? Usipoenda shambani bei ya unga itashuka? Si ya kuweka sufuria kwa kichwa ni ujinga? Ama sijui ni upumbavu? Ama yote mbili? Oh my goodness. So mimi sitaki kusema sana. Hiyo mpango tumeweka mpango kamili. Nego. Alafu vile vile tumekubaliana tupange ajira ya hawa vijana. Vijana wetu wakitoka shuleni jameni, wakitoka college, wakitoka university, si lazima tuwe tumewapangia vile watapata ajira. Ndio tumeweka mpango ya housing katika budget yetu hapa Kenya. Ile budget tumepitisha juzi, tumeweka pesa ya mpango ya housing. Hapa Nyeri tunataka kujenga nyumba 20,000 na tunahitaji vijana wa Nyeri watakaofanya hiyo kazi, vijana 50,000. Vijana wa Nyeri, mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana aje? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ya plumber ikipatikana si mnafanya? Ya electrician si mtafanya? Ya carpenter mtafanya? Ya mason mtafanya? Ile kazi itapatikana mtafanya? Kwa sababu wera? Kwa sababu wera? Ama namna gani? Vile vile tumekubaliana ya kwamba kila ward tutakuwa na ICT hub, mahali tutapanga ajira ya mtandao, ile mambo ya kompyuta na mambo ya internet. Kwa sababu tumeongea na marafiki wengi, tumeongea na rais wa Marekani, tumeongea na rais wa kutoka Ujerumani, alikuwa hapa Kenya, ametuambia anataka vijana wa kufanya kazi. Ule wa kutoka Canada anakuja hivi karibuni, ametuambia anataka vijana wa kufanya kazi kwa mtandao, digital jobs. Vijana wa Nyeri, mko tayari kwa hiyo kazi ama nyinyi ni wale wa kuchagua kazi? Mko tayari? Tukiweka ICT hapa kwa ward yenu, mtaenda kufanya hiyo kibarua? Vijana 300-400, mko tayari? Mjumbe wenu atapanga pamoja na MCA wenu, kwa sababu tunataka kila mmoja wetu Kenya achangie kwa kufanya kazi. Wafanye kazi, wafanye biashara, ndio tuweze kusukuma Kenya yetu mbele. Tumekubaliana jameni? Ile kitu ambayo tumekataa ni mambo ya maandamano na vita, na kuharibu mali ya watu, na kuharibu biashara ya watu, na kuchoma barabara na mali ya serikali. Hiyo maneno tumekataa, na nimemwambia yule mtu ya kitendawili, mambo ya kuharibu mali ya wananchi hawezi kufaulu tena. Nyinyi mnanielewa? Mnataka atinipatiane ruhusa hao watu wachome barabara? Ati waendeshe vita? Wapiganishe watu? Ati wanalipa vijana, ati vijana waende wapige mawe polisi? Na polisi yako na bunduki. Sasa wewe hata kichwa yako imeharibika, unachukua mawe kupiga mtu wako na bunduki, wewe utapona kweli? Unaona ile wazimu iko hii Kenya? Eh? Sasa nimeambia hawa watu, mimi ndio rais wa Kenya. Wapende wasipende. Sindio? Na nimewaambia hakuna maandamano itafanyika tena Kenya. Hakuna tena mali ya wananchi kuharibika. Niku, tunaelewana? Na hawa watu nitawakandamu. Ama namna gani? Kwani mnataka hawa waharibu mali ya Kenya? Na endelee kuua vijana wetu? Yeah. Na unajua hawa watu wazoea tabia mbaya. Sindio? Walikuja wakakoroga Moi, waka wakapatiwa kitu inaitwa cooperation. Wakakuja wakakoroga mzee wetu wakakuja wakazungusha Uhuru mpaka wakahama na handshake. Sasa hii nayo kweli? Hii watawezana? Mimi nimewaambia wapande juu washuke chini. Waende wapande, sijui warudi mbele, warudi nyuma.
mambo ya handshake hakuna, mambo ya nusu mkate hakuna. Nekuo, mnataka watu wakuja kutusumbue? Ya vyeo na viti ya viongozi ilimalizwa na wananchi wakati walipiga kura. Ile kazi ambayo itapatikana saa hii ni kazi ya hawa vijana, ni biashara ya hawa kina mama. Tupatie wakulima pesa na mbolea, watuzalishie chakula, tupange mambo ya maendeleo, tupange mambo ya uchumi, tuondoe umaskini. Hiyo ndio kazi iko. Mambo ya hawa watu hakuna, ama namna gani? Ile kazi moja tu nimebaki naye ni kutembeza huyu mtu mpaka Bondo aende akae nyumbani. Ndio? Ama namna gani? Si tutamtembeza? Na atafika nyumbani bila kujua. Neko. So, mimi sitaki kusema sana. Si mnajua niko na mtu ananisaidia hii kibarua. Anaitwa nani? Anaitwa Rikiji. Si ni mtu ya kijiji yenu hapa? Nani mtu ya kusema ukweli? Unajua Rikiji akiwaambia ukweli, wanaanza kusema Rikiji ati yako na ubaguzi. Kwani watu hawataki ukweli kwa nini? Si hata Biblia inasema na mkijua ukweli, ukweli itawaweka huru. Huyu Rikiji aendelee kuambia ukweli? Aendelee na ukweli? Aendelee? Aya, Rikiji huko na ruhusa kuendelea kusema ukweli. Banga. Adwa mikodi. Adwa hirega. Adwa gorano. Adwa rotha agati. Adwa agatiko. Adwa gaine. Muri okwa dwa nyoba ito. Nemona jaba ito. Muthamaki wito. Uyo wetagwa Ruto. Uyo waraithagia ngoko. Ninyo mwamuthurire. Kuringiririo kana kwenda. Nyedi agoka kuga ni ngatho kuri. Ile moti yake jikire wega. Na jaba eno. Kwari uhoro wa matuti ari handu hega. He tani ndari handu acheke. Ithe muti ora mahanyukitie. Andu aya gorano kuma goroine yakwa theini amukira ingatho ciakwa. Isu wetu I barabara umezidua leo niliambia hao wangwana. Siku nilichaguliwa 2017 nilienda kwa huyu rais wetu akiwa nikamwomba hii barabara, nikamwambia ni ya nyumbani. Barabara kwa sababu siku moja atakuwa rais na inaenda mpaka State Lodge alafu inapita kwangu, atusaidie na atakuja kuitumia hiyo barabara. Ikaanza siku handshake ilikuja, ile rafiki wangu wa zamani Uhuru Kenyatta akaniambia niwachane na huyu rais wetu, nisipowacha nitaona. Akakuja akasimamisha hii barabara, si alisimamisha. Wazee wakakuja nyumbani wakaniambia wachana na Ruto, hii barabara isisimame. Hao wamama wakakuja wakaniambia hii barabara tumengoja mwaka 60, wewe kaa na Ruto tutamchagua, atakuja kumaliza. Amekuja hajakuja? Na rais, mimi najivunia ati wewe umekuja kusidua hii barabara. Huyo jamaa alisimamisha ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, na hii barabara ndio tutakusidikisha mpaka tufikishe wewe boma yako mpya katika miaka 10 ijayo. Leure kore aje tukomato huragira. Magito hii gagiriria. Makiria gabesa cia BBI. Maka muherekia. Maka hura gajabeno. Muka menya kwe gaibatu ire ego koma kuda sagana. Kaatiku ya kukoma. Yeah? Leure digani si matu maa konyita kwa ikaro gira rugiri gorore. Nicho shina gagira. Gaita koma kayore. Yeah? Leure tuwajana mudhamaki. Goku wehado itakioi. Damwera kuma haane haetanile ginya senta. Udi uguo ginya gorano. Uikuruko uguo kwa waga shagwa gavana. Aki uga nyewe mutike muhurenu he. Nemo kenete ya doitu. Mwanake oye takuwa mubini ya lageria. Nemo kunyitirina mwanake oyu. Kamwanaka kakanyitirina hii. No mutika atiteke muno. Todo katikiri hinyo na dali naguo. Kare hegiri gini kari idatuli mukamo kira na gatho. Donye rais unajua hii watu nilikuwa nimewaribu. Kwa sababu mimi nilikuwa na mali. Nilikuwa nikienda kanisa natoa 1200, 1300. Nikienda matanga 50. Sasa wanalima huyu wa Mombi ati ni mchoyo. Huyu ni kijana. Unajua mimi nilikuwa nimelimalima kidogo.
Lakini pale mshoe, hao watu waliangaika, mwaka tatu Uhuru walifunga pesa yangu, hii watu wakaumia. Na diyo walikazirika wakaamuka asubuhi mapema kufukuza msaya kitenda wili, diyo wewe ukue rais wa Kenya. Nilipo wakenadu wa itu. Nimokuwa na gaithi. Nimokuwa na gaithi siya kipo dokerea. Ya? Yeah? Kainoke. Tokeke na wiru baru. Utoeke na wiru baru. Uga inege diye. Uga inege diye. Nimo wakena nimo dhamaki yogo kakoto hikuli na barabara. Oya imoko tumuradhime. Ni aradhimo. Ni aradhimo. Ni aradhimo. Atimia galeno kaimwadi galeno kaimwadi galeno gemi. Rwakere. Rwagatatu. Rwakana. Rwagatano. Mudhamaki niahingura kuria mucie wake mweru auga muroka kiroko ena githomo na kigocho muke muthome nake ni mugoka mugoka na cigana eh ande vinashara acha ni mukamukiria ukaitha igiri hi kamwayo kamukiria muthuri ari toro muketha igiri mugoka na igiri asanteni sana Mungu abariki wa... Lakini musikubali hiyo rigiji amewaambia saa 2. Mutakuta viti imeisha. Hiyo saa 12 mmesema ndio ya kweli. Sindio? So karibuni sana tutakuwa na ibada hapa kesho. Sindio? Sisi ndio mtatangulia. Mkuje muangalie kama viti iko sawa. Nini ndio wageni wale wa mbali wakikuja mambo iko sawa. Si namna hiyo? So mimi nawashukuru sana. Tuko hapa na ndugu yetu mwingine. Simunaita, unajua Musalia Mudavadi. Huyo Musalia Mudavadi ndio Prime Cabinet Secretary wetu. Nekuo, hapa tuko na wadosi wengine. Tuko na mungwana anaitwa Mheshimiwa.